Hello guys, welcome to my YouTube channel. I am Brian Vlogs. Na leo tuko hapa maeneo ya Kisii. Nimekutana na mjama mmoja hapa ndiye anasema kuna demo na muamini sana. Na anataka kuspeak kwa hii show yetu sanitization. So tunataka labda tuanze na majina yake alafu maybe tukitoka hapo tutakuwa tunapigia mrembo. Ndio unaitwa aje? Ongeza tu sauti. Unaitwa Kal. Mimi siwezi tena. So maybe you dem me come kid date na for how long na anaitwa aje? Anaitwa Prudence, me date na for 5 to 6 months. Maybe akikosa kumtaja utafanya aje ama utafila aje? Unajua kuna wengine kwa show wanakuja dem akikataa kumtaja anaweza kaasirika. Anipasulia vitu hapa hivyo bana aje kuni text baadaye kuni pull down video. So guys amekubali, amesema yake hiyo jamaa akimkataa anaachana tu na yeye. Shika mic kiasi. Hebu niwekee password yako. Nipo. Weka tu. You are waiting. So, bro, you can number. Tuko hapa hivi maeneo ya majengo, naitwa Brian. Na leo kwa show yetu tulikuwa na peana zawadi ya couples. Na tulikuwa na peana t-shirt na pia tunapeana credit. Prudence, uko place maybe iko silent kidogo, unaweza toka maybe. Unanisikia? So kuna jamaa hapa hivi amejitokezea, amesema ako na demo anapenda sana. Na nilikuwa nataka pia ajishinie zawadi. Hii zawadi ilikuwa tu ya couples peke yake na watu wako faithful. So tukamwambia ndugu za show yetu ni demo anakutaja jina. Na tukamkutaja jina, tunampatia t-shirt ya demo na tunampatia credit kwa boyfriend. Uko na boyfriend? Kaza huyo hapa. Ni pause. Amekata simu. Ni network iko na shida ama ni nini? Unajotupia tu 1 minute. So tuko na mjamaa hapa hivi anasema anakupenda sana na imeenda. Jeff, usiogope, ni show tu ya ni kila mtu tu ana participate na kuna jamaa amejitokezea hapa hivi. Sasa ndio hiyo show. Sasa huyu jamaa wako hapa hivi anasema anakupenda sana, alikuwa anataka tu mtaje jina alafu tunampatia t-shirt na pia tunampatia credit. Haiko a test, ni kitu tu una participate kama couples, pia tunapatiana tu zawadi. At least leo si ni Valentine's. Nacho,
Yeah, ni kitu najua lakini sisi leo tuna participate ni kila almost kila mtu kapo kuna wasa hapa hivi pia kuna couples hapa hivi washa participate. Haina shida si eti ni ana doubt. Mm. Want you to begin to participate. Maybe sasa si boy wako hapa hivi labda si anasikia tu labda. Alikuwa anataka tu mtaje jina. So si test, si tunampatia zawadi amekuja kwa show amesema kuna demu ya pia anapenda alikuwa anataka kuparticipate pia apatiwe t-shirt. Imeenda. So uwezi kutaki kuparticipate ama sasa yeye ndiye alikuwa amekuja kwa show alikuwa anataka kuparticipate sasa tutafanya aje? Uwezi mtaja jina. Ndio tunapatiana credits pia tunapatiana t-shirts for couples. Sasa hiyo maybe ni kama atwe. Mwambie niambie credit tunapeana ni 500 na pia tunapatiana t-shirt mbili. Unaweza tuma? T-shirts tunapeana mbili na credit ni 500. Sasa utamtumia na umjui. Utatumia mtu utaki kutaja jina. Kwenye mwenye nataka kutumia, hebu mtaje jina. Lakini unataka kumtumia pesa. Si mbaya, ni kitu iko tu. Imeenda. Si ni kitu tu amekuja kuparticipate. Si wewe peke yako umekuja kwa show, ni watu wengi. Na kumtaja jina ni shida. Ukiwa umesema unataka kumtumia pesa. Sio sidie bwana. Najua leo ni Valentine. So, si testing, si uwezi mtaja jina tu asikete yae. Maybe pia yae likuwa mekuja kwa show. Imagine yeye anakupenda hadi amepeana jina yako akapeana hadi namba alafu maybe wewe unampenda kumtaja unakaaje sio? Imagine amepeana hadi jina yako si ni prudent? Imagine wewe huwezi mtaja. Maybe ingekuwa labda maybe ameshikwa mahali labda maybe huwezi sema jina. Mm. Sawa, umesikia tu. Huyo ni kama ako na wengi. Valentine's Day juu. I said, no, you do more person, you can book it. Only come in the books. I didn't see you. Thanks for watching this video na muendelee ku like na ku share bana. Fiti.